So, guys, this is Willy Paul being escorted to the Kiambu law courts. As you can see, tuko area mazee. Willy Paul ndio yeye sasa anasindikizwa with some DCIs for the Diana Bees case, ile case ambayo uliweza kupashwa hapo awali kwamba Willy Paul aliweza kujihusisha kwenye rape case ambapo aliweza kumlazimisha Diana Bee. Na wakati ambapo sasa kesi inaenda kusikizwa hapa Kiambu law courts. As you can see also there are some content creators ambao kwa area wamekuja collect content. Na kuna wale pia ambao wameweza kuja pale kufanya nini? Kumsaidia Willy Paul. Of course kuna wale wamekuja kumsaidia Willy Paul, lakini kuna wale pia wameweza kuja collect content, wakina nani, wakina commentator 254, wakina Tumbili pia wako hapa area. So hao wamekuja tu kutafuta content. So Willy Paul ako area maze, na ni wakati ambapo kesi inaenda kusikizwa. We'll be telling you whatever is going on, everything utakuja kujulishwa. So don't forget to subscribe. This is the Icons TV, your home of icons. As I told you, Willy Paul is also an icon, that's why tunamleta karibu kwenye screen. Icons lazima wafike kwenye screen. So hivi ndivyo mambo alivyo pale kwenye Kiambu law courts, as the hearing session is about to take place. Na tunaomba kwamba mambo yakuwe best, kwa sababu Willy Paul kukaa ndani 10 years na itakuwa best. So remember to subscribe, like and turn on